Shenda Mtito TV. Shenda Mtito TV. Shenda Mtito TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Umesikia? Nimeona andiko la Ahmed Ally akituhumu kwamba Yanga wanalazimisha wamweke kiongozi wanaomtakao. Maana yake wale viongozi kwa TFF sasa hivi wananufaisha Simba. Kwa Ahmed Ally anatukumbusha kwamba viongozi wa sasa wa TFF wananufaisha Simba. Anasema kwamba ile timu wanataka wale viongozi ambao watakuwa upande wao. Kwa viongozi wa sasa kwa upande wa Simba sio? Inawezekana ikawa hivyo. Yaani kwa lugha ya Ahmed Ally viongozi wa sasa wa TFF kwa upande wa Simba. Ahmed Ally anaudhibitishia umma viongozi wa sasa wa TFF kwa upande wa Simba. Kwa sababu unaposema wanataka viongozi wanaowataka wao, kwani viongozi wa sasa hivi shida na Yanga nini? Si utaratibu tu kusimamia mpira. Kwa viongozi wa sasa Ahmed Ally anathibitisha ni wa Simba. Ni kweli? Kama sio kweli, kwa nini ana hofu? Hawa watu wanaolalamikia mfumo wa tarehe 8 mechi mbovu. Kwa viongozi wa sasa ni viongozi wa Simba sio? Kwa Ahmed Ally sasa. Kwa Ahmed Ally anatuthibitishia viongozi wa sasa ni viongozi wa Simba. Inawezekana labda. Kwa sababu malalamiko ya sasa ya Yanga ni pamoja na mfumo na kanuni kujugwa. Sasa angesema labda mna hata mtu mmoja anasema tarehe 8 mechi ile ilishwa kiaramu, kihalali. Kila mmoja tarehe 8 anaogopa kuzungumza. Tarehe 8 mechi ile ilishwa kwa tamko. Na ndio maana hata TFF wanaogopa tarehe 8. Ndio maana Yanga wanalazimisha wasiingize timu uwanjani ili tuanze na tarehe 8. Sasa hatuwezi kusaidia mpira kama tutakuwa hatuwezi kustiki kwenye ukweli. Hatuwezi kusaidia mpira leo ukatuma picha za mikataba. Hata wao wanaogombana huko nyuma waliwahi kupatana. Wanaogombana huko nyuma waliwahi kupatana. Kwa hiyo watu wasitumie muda mwingi kupotosha. Tuangalie tatizo liko wapi. Tatizo kwenye mpira wetu ni wasimamizi wa mpira kuto kufuata taratibu. Ndio tatizo la mpira wetu. Sasa hapa ndio eneo la kusubiri wafuate taratibu. Sio kuanza kuonana eti huyu kwa sababu unatugusa. Mashabiki hawajawahi kuwa real. Mashabiki wote ni wanajaa unafiki tu. Unaona sasa hivi ikipangwa dabi nyingine watageuka wengine. Upande wa pili wanaona kama wameonewa. Shabiki hajawahi kuwa real. Shabiki hajawahi kuwa real. Shabiki anajikita kutaka anachokipenda. Ndio maana ukiongea maneno magumu anakasirika, anatukana. Na ukimwambia ukweli mwingine anaelewa. Lakini mtu smart anajua nini tunasema. Shida ya mpira wetu ni mfumo ambao hata wewe ukienda pale bodi ya ligi tutakupiga mawe kuliko akina Mguto. Mfumo ambao unakufanya ukienda pale wewe unapendelea. Ndio maana akitokea mtu anapambana na mfumo anaonekana naye anaenda kugeuza mfumo wa upendeleo. Ndio maana nikauliza kwa kauli ya Ahmed Ally maana yake anakiri viongozi wa sasa wa TFF ni wa Simba. Si ndio documented anaongea hivyo sasa. Kama unaweza kulaumu kwamba hao wanataka kuweka mtu wao kwa maslahi yao. Kwa hiyo sasa hivi viongozi wa sasa ni wa Simba. Kwani ukishiriki kumweka kiongozi madarakani afu baadaye ukaona anakiuka utaratibu, unaposema una imani naye. Kwa sababu hauna imani naye sasa, sio zamani. Wanaogombana sasa waliwahi kupatana nyuma huko. Sasa hivi ni vitu ambavyo katika football ya nchi lazima watu wabadilike. Tulikuwa tunatamani tuone mpira unachezwa. Sasa hivi wanatafuta bingwa nje ya uwanja. Haya mazingira unayoyaona ndio aliandaliwa bingwa apatikane katika mtindo huu. Huu ugomvi wa sasa, bingwa msimu huu anatafutwa katika mtindo huu. Kwa sababu bingwa angeachwa tarehe 8 acheze mechi. Bingwa asingekimbia mechi tarehe 8. Bingwa tarehe 8 hakuna kanuni inayosema tarehe 8 mechi haichezwi. Bingwa anaandaliwa mgombane, bingwa atafutwa kwenye meza. Ikishafikia mwezi kutafuta bingwa kiwanjani mtafuta kwenye meza. Huu mpira umechacha. Bingwa wa nchi wa NBC sasa hivi anatafutwa kwenye meza, sio uwanjani. Uwanjani kushindana watu wameshindwa tayari. Wanatafuta bingwa kwenye meza. Kwa nini? Wakuchefua usipeleke timu. Zivunjwe kanuni mtu apewe favor. Sasa kama una viongozi wanatafuta bingwa kwenye meza au viongozi wa mpira. Juice La Liga de Santander, Madrid alikuwa anataka kugomea mechi. Aliitwa akasikilizwa na La Liga de Santander kuhusiana na waamuzi. Watu hawajui. Wakaridhiana wakapeleka timu. Safari hii watu wamedhamiria bingwa apatikane kwenye meza. Lazima kuwe na bingwa fulani. Ni kujidanganya. Lakini TFF na Yanga kulipana madeni kama washikaji sio taasisi. Ili nalo ni tatizo tena. Taasisi amelipani kwa kukatana. Taasisi mnalipana kwa mifumo na kwa kudhirishia taasisi zinaendeshwa kama usera. Ushahidi wake ni hiki ambacho kimeonekana juzi. Kwa nini?
baada ya TFF kutoa taarifa kwamba Yanga wapeleke mtu wao mahesabu wakakague mahesabu, ilikuwa sio taarifa sahihi ya kitaasisi. Taarifa ya taasisi ingekuwa si wenyewe ndio walikuwa nakata na mmekubaliana mnakatana, ndio ungetoa taarifa ya makato kwenye yale walikuwa nakata. Kwa nini mpeleke mtu wa mahesabu? Kwa sababu hawa malipo yao ni kama walikuwa wanakwepa kodi. Huwezi kumkata mtu juu kwa juu bila invoice. Ndio maana Yanga Africans wakapeleka invoice. Tafsiri yake ndio nini? Liko tatizo katika mpira wetu ni mifumo ya kuendesha mpira. Yanga wana vita na mfumo wa kuendesha mpira. Sasa vita yote na mfumo utapigana peke yako. Watu wengine wananufaika na mifumo. Lakini TFF watambue matatizo yao sasa ni mifumo, sio kwamba kuna viongozi wazuri. Ukiwa unafanya kazi na mfumo mbovu na unaonekana mbovu, hayo ndio matatizo yanaonekana kwenye mpira wetu. Lakini kwa hapa tulipofikia na tunachokiona, Yanga na TFF ni mtu mwenye kichomi ambao tena wanalishana pilipili. Lazima mshike mbavu tu. Yanga na TFF wana kichome afu wanalishana pilipili. Lazima tushike mbavu, kwa sababu kila mmoja anachokisema kinaibua jambo lingine jipya. Lakini iliko tatizo tulikofikia, TAKUKURU Yanga wamewaalika waichunguze TFF kwa sababu moja, taasisi kama inaweza ikawa inalipa ama inakata makato bila kufuata taratibu za kiukaguzi za kisheria, maana yake ni kukwepa kodi. Taasisi hata kama mnadaiana, lazima mwe mna ripoti za ushahidi unaendana na sheria za ukaguzi na sheria za nchi, ili msionekane mnakwepa kodi. Hoja hapa sio shilingi ngapi, hoja ni mifumo ya kukatana fedha. Ndio maana unaweza kuona kwenye maazimio ya Yanga wanazikaribisha taasisi zinazohusika na ukaguzi zikague. Taasisi sio mtu binafsi. Lakini tunarudi, mamlaka ya mpira ina matatizo, yakioneshwa isionekane wanaonewa. Yanga wana tatizo la mfumo wa mpira wa nchi. TFF wana shida kwenye mfumo wa uendeshaji mpira wa nchi. Sasa tukishaonesha tatizo, tusionane wote ndio tuna matatizo. Inabidi liangaliwe tatizo litatuliwe. Kuexpose tu TFF huwa inakata juu kwa juu fedha za vilabu. Hili ni tatizo. Hatuna mifumo sahihi mizuri ambayo watu wanaweza kukatana fedha ikapita katika misingi ya kodi. Kwa hiki kilichopo, maana yake ni dhahiri kwamba kuna ukwepaji kodi kwenye hizo taasisi za mpira. Sasa piga hesabu, ni miaka 3 watu walikuwa wanakatana hela juu kwa juu. Kodi zake zimekwenda wapi? VAT unaipataje? Kama invoice hakuna, mnakaa mnasema tunakatana, njoo tupige mahesabu. Taasisi hazipigi mahesabu mezani. Taasisi mnapelekeana invoice. Na kutaka kununua kwamba kuna shida. Jana Yanga wamepeleka invoice, hawajapeleka barua. Sasa kwa sababu mmetaka taasisi imeleta invoice, chakateni invoice. Lakini nadhani tunalo tatizo. Tunalo tatizo kwenye msimamizi wa mpira, tunalo tatizo kwenye uwajibikaji kwenye mpira. Tunalo tatizo la namna ya kutatua matatizo kwenye mpira. Matokeo yake kila siku tunaendelea kuzalisha makosa. Si shangai namna Yanga wanavyolalamika, na nashangaa namna TFF na bodi ya ligi wanavyoshukulia malalamiko ya Yanga. Mtu akikulalamikia lazima mkae chini mjue analalamikia kitu gani. Lakini kile anachokulalamikia kumuonyesha hayuko sahihi, maana yake ninyi mshaamua kuchukua upande. Sasa hivi vilabu ndio vinaunda shirikisho, na shirikisho linaendeshwa kukiwa na vilabu, na vilabu vinatofautiana. Vita na upigana Yanga ni kwa sababu timu kubwa ndio inaweza kuleta mapinduzi kuliko timu yote kati ya hizi. Yanga ndio wako sahihi kupigana na TFF, kuvutana na TFF kuliko klabu nyingine yote, zote ni ndogo kwake. Hata Simba wadogo kwa Yanga kwenye vita ya namna hii. Ndio maana nguvu ya mfumo ni nzito. Kwa mtu akihoji Yanga vipi, Yanga wana nguvu ya kupigana na TFF kuliko klabu yoyote. Peke yao wanaingiza kwenye vita ya mfumo wa mpira. Vita ya Yanga ni na mfumo wa mpira wa nchi, sio na matokeo ya sasa ya timu. Kama mtu na mfumo wa mpira wa nchi, mechi inachezeshwa, kila mtu anaona maamuzi kakosea, tunakubali matokeo. Sasa huo mfumo atapiga vita nani? Ni yule ambaye na yeye kama kanufaika nao sasa anasema ukome. Yanga wanakomesha mfumo mbovu wa mpira wa nchi. Bahati mbaya tunadhani wao wana vita peke yao. Kwa mfano,
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773467756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.